nyama hizo ndio baina ya mimi. Na nakubwa. Nyama hiyo ambayo ni kongo. Kwanza na hole. Kuna kwa nani hole? Na hole. Nyama hiyo yahu. Ana mwanawe. Ni mwanawe naye. Kuna kama ishamazo kama ndio kwanza na baadae. Na baadae. Ndiye. Kuna amba. Hakuna uzuzo mwenye. Mwenye. You can add more grain, please. Excuse me, add more. Take more. Throw. Then I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.